Tambue, wewe ni nani? Mwandaji ni Noeli Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ndiyo, yawezekana wewe ni mfanya biashara. Au wewe ni bodaboda. Wewe ni dereva wa basi. Wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Wewe ni mwalimu. Au wewe ni afisa mtendaji. Lakini wewe ni nani? Kuna aina mbili za kweli katika ulimwengu huu. Ipo kweli inayoonekana na kugusika, na ya pili ni ile hutafutwa. Kweli hii ya pili ndiyo huamua kati ya maskini na tajiri, kufanikiwa au kufeli. Ni kweli inayopatikana kwa kujikumbusha na kusaka maarifa zaidi ya haya ya kila siku. Ni kweli inayomweka huru binadamu na kumpa ujuzi wa kukabiliana na vurugu za ulimwengu. Ukibaki kujijua wewe ni kiongozi tu, basi hujijui. Mtu mmoja aliwaambia kwamba wewe ni baba mwenye nyumba peke yake, unajidhulumu. Wewe ni jumla ya vitu vingi mno zaidi ya magari ulionayo. Hebu twende na kisa hiki, tutaelewana mwisho wa safari. Siku moja katika darasa la jioni la watu wazima, mwalimu wa saikolojia aliingia darasani na kuwaambia wanafunzi, nataka tucheze mchezo. Mtu yeyote yule naomba jitolee aje hapa mbele mara moja. Mwanamke mmoja aitwaye Lydia akatoka mbele. Mwalimu akamwambia aandike majina 10 ubaoni ya watu ambao anadhani ni wa muhimu sana katika maisha yake. Lydia akaandika majina ya wanafamilia yake, yani waliozaliwa tumbo moja 6. Halafu mumewe na mwanae, ndugu, majirani na marafiki zake. Akakamilisha idadi ya watu 10 kama alivyoelekezwa na mwalimu. Mwalimu akamwambia Lydia afute majina 3 ambayo nadhani kwake sio ya muhimu sana kuzidi mengine. Lydia akafuta majina ya marafiki na majirani zake, yakabaki majina 7. Mwalimu akamwambia Lydia afute tena majina 2 zaidi ili yabaki majina 5. Lydia akaanza kulia. Hakuweza kufuta jina hata moja kati ya yale 7 yaliyobaki. Mwalimu akamwambia Lydia akakae. Akasimamisha mwanamke mwingine. Akamwambia afute majina 5 yaliyoandikwa na Lydia kati ya yale 7 abakishe 2. Mwanamke huyo akafuta majina yote 5 na kubakisha 2 tu. Mwalimu akamuuliza mwanamke huyo, majina 2 uliyoyabakisha unayajua ni ya kina nani? Na wapo vipi na Lydia? Na hayo majina 5 uliofuta unayajua ni majina kina nani? Na wapo vipi na Lydia? Je, ni kwa nini Lydia alishindwa kuyafuta, halafu wewe umeweza? Mwanamama hakuwa na hata jibu moja katika maswali yote aliyoulizwa. Alibaki amekodoa macho, huku mkononi akiwa ameshika dasta yenye vumbi la chaki. Mwalimu akamuita mbele kwa mara ya pili Lydia. Akamuuliza kwa nini ameshindwa kufuta hata jina moja kati ya majina yale 7. Darasa likawa na ukimya wa hali ya juu. Kila mmoja akitamani asikie ni nini Lydia atajibu. Lydia akajibu kama ifuatavyo. Alishindwa kwa sababu jina la kwanza ni la dada yake. Huyu ndiye alimsomesha na kumlipia ada wakati wote. Jina la pili ni kaka yake. Huyu ndiye aliyekuwa akimfundisha nyumbani mpaka kafaulu. Jina la tatu ni la kaka yake tena. Yeye alishia darasa la 7. Wakati akirudi shule aliwapikia chakula. Na ndiye aliyekuwa akiosha vyombo na kufanya kazi za nyumbani. Na yeye akapata muda wa kusoma. Jina la nne ni la dada yake. Huyu wakati fulani alimchangia damu wakati yeye Lydia alipopatwa na tatizo la kupungukiwa damu. Jina la tano ni la mdogo wake. Alipigana na kugombana na wanaume wengi sana waliotaka kumchezea kwa ajili yake. Jina la 6 na la 7 ni la mumewe na mtoto wake. Alishindwa kwa sababu mumewe walikutana chuo kikuu, ambapo kama dada yake wa kwanza asingemlipia ada asingefika, na asingechangiwa damu na asingepata muda kusoma baada ya kusaidiwa kazi asingefika. Na mumewe alimkuta safi kwa sababu aliogopa mahusiano holela kwa kumuhofia mdogo wake.
Hivyo, kwake yeye Lydia, majina yale saba ni kama unyororo wa baiskeli. Ikichomoka pingili moja tu hakuna kitakachofanyika. Majina yale saba ni maana kamili ya maisha. Alilia kwa sababu kwa jinsi anavyopenda hata kuyafuta majina yao baoni, alipatwa na hisia kama anawaondoa duniani. Mwalimu akamwambia Lydia akakae. Akamwita yule mama aliyefuta majina matano kwa mkupuo. Na kisha akamuuliza, "Wakati unayafuta majina haya ulizingatia nini?" Yule mama akajibu, "Sikuwa na chochote cha kuzingatia. Niliyafuta tu kama nifutavyo maandishi mengine." Usipojijua wewe ni nani, hauwezi kuwa kama Lydia. Huwezi kujua uzito wa maisha yako kama hujijui wewe ni nani. Watu wengine hawana hisia yoyote na maisha yako. Kama hujijui wewe ni nani, kila siku utakuwa na marafiki kumsema mama yako mzazi. Usipojijua wewe ni nani, matatizo ya familia yako utayajadili na watu uliokutana nao ukubwani. Wengi wa uliokutana nao ukubwani hawajui mchango wa ndugu zako katika maisha yako. Jijue wewe ni nani kwa kuacha tabia kujadili matatizo yako kwenye vibao vya baa. Ukiacha muunganiko wa damu, pia undugu ni hisia. Marafiki zako hawatokushauri chochote kuhusu ndugu zako kwa sababu hawana hisia nao. Watawafuta ubaoni haraka sana kama alivyofanya yule mwanamke mwingine. Wewe ni nani? Wewe ndiye Lydia, mwenye ndugu waliokufikisha hapo ulipo. Hata ndugu yako asiyesoma ana mchango wake kwenye elimu yako. Hata ndugu yako maskini ana mchango wake kwenye mafanikio yako. Kuna kaka zako walikuachia chakula mdogo wao ushibe wakati ule ingawa wao hawakutosheka. Kwenye familia ni wewe peke yako Mungu amekuinua. Sio ujanja wako. Utajiri ulionao ni kwa niaba ya ndugu zako. Saidia kama walivyokusaidia ulivyokuwa mdogo. Kama unahisi kuwa na uwezo peke yako kwenye familia ni kero, mwambie Mungu akupe umaskini. Wewe ni mwamvuli wa familia kupitia pesa zako. Waache ndugu zako wajikingi na mvua na jua. Baraka ulionayo imesababishwa na ndugu zako pia. Punguza kujisikia kwako na kutaka kunyenyekewa. Hujijui kama askari aliyetumwa kukamata mwanamke aliyeamua kumuua mumewe kwa kumpiga na chuma cha kichwa. Kisa tu alikuwa anapiga deki na mumewe akaingia ndani na viatu kabla haijakauka. Askari naye kufika kasimama nje kupisha sakafu ikauke ili amkamate mtuhumiwa. Sasa sijui aliogopa kupigwa chuma au aliogopa kuchafua sakafu. Lakini jibu ni rahisi sana. Askari huyu hakujijua yeye ni nani. Jitafakari. Na wewe unajijua wewe ni nani? Wewe ni mwanga dunia hii. Ni mwanga wa maisha yako na ya wengine. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Soma wa Efeso 5 mstari wa 8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Ukiwa baba, ishi kama baba. Usichanganye ubaba na usela utaharibu familia. Maisha ni mtego. Mafanikio ni mchezo wa kutegua mitego. Kila unavyofyatua mtego A, ndivyo unavyojipeleka kunasa kwenye mtego B. Usikariri. Kila mtego una utaratibu wake wa kuufyatua. Ni nafsi yako ndiyo huamua hali yako, na sio hali yako yenye kuamua nafasi yako. Ni picha gani unayo kuhusu wewe? Unajionaje? Bila kuelewa utambulisho wako, my brother, ni vigumu mno kufurahia maisha. Usipojijua utakuwa unaishi maisha bandia. Usipojifahamu kuwa wewe umeazima maisha, siku yoyote mwenye maisha yake atayachukua, itakula kwako. Hata Paulo aliwafundisha watu kujifahamu. Aliwaambia walivyo, acha kuishi kama mtumwa wakati wewe ni mwana. Usiumie wenzako kipata, huu ni ufungwa. Tambua nafasi yako. Wewe si wa bei ya mafungu. Wewe ni wa thamani sana kama utaacha umbea, majungu, fitina, uchochezi na majivuno. Usiache tawi kabla kushika tawi utang'oa meno, brother. Kujitambua ni imani yako mwenyewe binafsi.
ni ile hali ya kuwa na uelewa kuhusu wewe mwenyewe na uwezo wa kuelewa matendo yako. Wewe ni nani? Unatofautianaje na watu wengine? Nini unaweza? Nini huwezi na kwa nini? Usiishi kizembezembe kwenye dunia hii iliyotoboka na yenye kuvujisha maisha. Ukijijua utaoa mke wa aina yako. Ukijijua utapata mume wa viwango vyako pia. Kujijui ndo maana unatamani mume mcha Mungu wakati mara ya mwisho kwenda kanisani ni kipindi cha Kikwete rais. Unataka mke anayemjua Mungu wakati wewe mwenyewe mara ya mwisho Biblia ulishika wakati wa tetemeko la ardhi Bukoba. Jijue wewe ni nani ili uchague wa kuambatana nao. Wenda una sifa za mkaa na maiti ndio maana huache kulialia. Jijue sasa, muda haukai nyumbani kwako. Chandeko mavani hakina marejeo. Muda haukopesheki. Kesho yako inategemea mno unavyoitumia leo. Wewe ni nani? Wewe ni chumvi ya dunia. Ukiharibika hakuna cha kukufanya ukolee. Hutofaa tena. Utakanyagwa na kutupwa nje. Kasome Mathayo 5 mstari wa 13 mpaka 16. Wewe sio hasira ya mara kwa mara ulionayo. Wewe sio kazi unayofanya. Wewe sio mawazo ya kijingo ulionayo. Wala wewe sio tabia yako ya wazi. Wewe sio tafsiri uliozoea kuifahamu. Wewe sio anejitambulisha. Unajidhulumu kwa sababu hujijui. Wewe sio picha unazoposti Instagram na Facebook. Wewe sio sifa unazoandika kwenye barua zako za kuomba kazi. Wewe ni zaidi ya hayo yote. Unajipunja kwa sababu hujijui. Kumbe, wewe ni nani? Wewe ni yule aliyebaki baada ya kutoa mali zako zote. Wewe yule aliyebaki baada ya kuiweka pembeni elimu ulionayo. Wewe ni yule anayebaki baada ya kufukuzwa kazi na kustaafu. Wewe ni yule nje ya gari yako. Alokula kitovu chako hata kuacha utumbo. Jijue wewe ni nani, uipate furaha kamili iliyo halisi. Wewe sio mapigo ya moyo wako. Wewe sio nyumba ulizonazo. Wewe sio uzuri wa mkeo au uhendisamu wa mumeo. Wewe sio ubunge ulionao. Wewe sio udiwani wako. Wewe sio meneja wako wa benki. Wewe ni yule unayekufa na kuoza baada kufukiwa. Wewe ni yule ulizaliwa na yule bibi ulimtelekeza kijijini kule Liamkena Makambako. Wewe ni yule uliosomeshwa na ngano kupitia chapati na maandazi aliyokuwa kiuza shangazi yako. Jikumbuke brother. Magorofa ya Dar es Salaam yasiweke tinted moyo wako hata ushindwe kulipa fadhila. Ukumbuke una ndugu zako kijijini. Walikubali kushindia uji baba yenu alipoambia pesa amekulipia ada. Na wao wanapapenda mjini. Usijifanye umesahau maisha kijijini. Kule ukienda kuoga ukifuata sabuni uliyosahau unakuta ng'ombe kanywa maji yote. Ukifuata maji mengine ukirudi unakuta mbuzi kala sabuni. Huko ndipo ulipoacha nduguzo. Wakati unasoma uliwaahidi ukipata kazi utawakumbuka. Umesahau kwa sababu hujijui wewe ni nani. Ungejijua wewe ni mtoto wa mzee Kalubandika usingekubali kuitwa bonge la bwana. Wakati mama yako anatembea peku kijijini. Siku hizi una macho ya paka, kila mtu unamuona panya. Hujijui ndugu yangu. Jitafute na ujikamate kisha ujiulize wewe ni nani. Hujijui wewe ni nani kaka. Ndio maana watetea ndizi wakati mgomba si wako. Haujui kama simbiko haisumbuki ila kwa msukusuko. Leo baada kujijua basi uelewe kuwa afae hakosi kuzikwa. Na mume wa mama ni baba. Ungejijua wewe ni nani ungepunguza ubaya wa roho yako. Wewe ndio wale watu wenye roho mbaya ambao usiku ya kuhama nyumba waliopanga kama units za umeme zimebaki nyingi. Wapo radhi kuchemshia maji kufashia choo. Wale wanaojifahamu hukuti wameweka status picha za mama zao kama hawajawanunulia simu wajione. Ina maana gani umweke status mama yako asiyejua na kula nini huko kijijini ndani ndani? Mwila vila huko. Tena wakati hata smartphone hana. Picha yenyewe uliyoiweka ni ile harusi yake. Unaogopa hata kuiweka hivi karibuni. Halafu unaandika,
na kupenda sana mama yangu. Nani unayempenda hapo? Yule mwanamke wako mwenye kope za bandia, kucha za bandia, nywele za bandia, makalio ya bandia unampelekea chips kuku kila siku, au mama yako aliyejenga mahusiano ya kudumu na maharagwe? Kilimia kikizama kwa jua, huzuka kwa mvua, na kikizama kwa mvua huzuka kwa jua. Tamba mjini, jiite pedeshe, kwa kuwa hujijui wanakusifia sasa, ndiyo watako kuponda kesho. Marafiki wengi ulionao ni marafiki wengine, sio marafiki zako. Marafiki zako ni wale wa kijijini mliokuwa mwatembea wote peku peku. Hawa wa sasa hivi ni kama konzi ya maji tu, haifumbatiki. Wanatumia udhaifu wako wa kutojijua wewe ni nani ili wakusaidie kuzitumbua pesa zako. Cha mjinga huliwa na mwelevu. Zikisha watarudi kwa marafiki zao na wewe utarudi kwa marafiki zako kina cha kubanga. Ndiyo, gome la udi sila mnuka uvundo. Wabaki kufanya nini? Aliyekutwika ndiye atakayekutua. Tangu lini lila na fila zikatengamana? Labda ianze kwako. Uzuri wako umekutana nao hapa hapa duniani baada kupata kazi. Jitafute ujijue wewe ni nani, kwa sababu kuwa namba moja kwa muda haishindikani, lakini kuwa namba moja milele haiwezekani. Ameimba Selemani Msindi. Mcheka Kilemani hafi bila kumpata. Utashuka tu kama hutojijua wewe ni nani. Bahati mbaya sana, huwa tunapopata na changamoto ndipo tupata nafasi ya kujifahamu hasa sisi ni nani. Usiku usikubali nafasi yako ikunyime muda wa kujijua wewe ni nani, hadi upatwe na matatizo. Kama hujijui wewe ni nani, huwezi kujua unachotaka. Unajikuta kila kitu unafanya hufiki mwisho unafanya kingine. Hayupo aliyefanikiwa kwa kudandia dandia kila kitu brother. Ukijihisi unajua kila kitu, basi wewe hujui chochote. Kuna focus na consistency. Hawa ndio wazazi halisi wa mafanikio. Usipojijua wewe ni nani ni hatari sana. Ipo siku maisha yanaweza kukupa stress mpaka mama yako mzazi akikuuliza what's wrong. Unaweza kumjibu mama, wewe bado mdogo, huwezi elewa. Ukasahau kama wewe ni mtoto wake wa mwisho kati ya watoto wake wanne. Wewe na kaka yako wa kwanza umepitwa miaka 12. Lo, ajabu kweli. Kutafuta suluhu za muda mfupi kwenye matatizo ya muda mrefu ni kushindwa kujijua wewe ni nani. Usihairishi matatizo. Unavaa nini? Unaongeaje? Unazungumza nini? Kujijua wewe ni nani si kufikisha umri wa kujitegemea, ila ni kuwa na maarifa ya kujiendesha. Ndevu ulizonazo sio urembo, ni umri. Uyanisha matendo yako na umri ulionao. Unaweza kuishi maisha yako ukiwa umejaa matumaini katika Mungu. Sisimka na hisia zako za kujitambua. Ukijijua wewe ni nani, utakuwa babalao. Kama hujijui wewe ni nani, kuna siku tabishana na Mungu kisa tu umelala na njaa siku moja. Basi bwana, nenda kasome Warumi 9 mstari wa 20. Lasivyo e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Ye, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye alikiumba kwa nini kuniumba hivi? Hamjui ya kuwa mwili ni hekalu la Mungu? Mimi ni nani? Ni swali lenye msukumo wa ndani. Jina lako si wewe. Jina lako haliwezi kujibu, kwa sababu jina lako ni jina walilolipenda wazazi wako na wakakupa. Wewe si mwili wako, bali mmiliki wa mwili wako. Wewe si ujuzi wako, wala nafasi yako, wala kabila lako au rangi yako, kwani vyote hivyo vyafanana na mwili wako. Wewe ni mmiliki wa ujuzi wako, nafasi yako, rangi yako na hata kabila lako. Wewe ni zaidi ya akili yako, ni zaidi ya ubongo wako. Mwili wako ni kama chombo. Mwili wako si wewe. Hata ulipozaliwa si wewe uliyezaliwa, bali ni mwili wako. Yajue mazingira yako. Usiwe kama mtoto aliyoko tumboni mwa mama yake. Huangaika kucheza cheza na kujinyoosha akiwa tumboni akiamini ukubwa dunia ni sawa sawa na tumbo la mamae. Laiti yangejua kutoka hospitali atakayopelekwa mama yake kujifungua mpaka Dar es Salaam ni zaidi ya kilomita 400. Angetulia tu, atunze nguvu zake, aje kuifaidi dunia. Usipojijua wewe ni nani, huna tofauti na mtoto aliyetumboni.
utarusha rusha miguu, utajitesa we kwa kujikunja kunja kwenye nafasi ndogo wakati huku duniani. Kuanzia Msata mpaka njia panda Segera. Ni pori tupu. Mwandaji ni Noe.